Bwana akanijibu akasema, Bwana akajibu akasema, naandike jozi. Andika jozi, ukaifanya iwe wazi sana. Uandike uifanye iwe wazi sana katika vibao. Katika vibao, ili asomae, ili asomae apate kusoma kama maji. Apate kusoma kama maji. Aweze kuelewa na kufahamu. Ni kwa hivyo katika hiyo amri tunachora haya maneno ili tuweze kuyafahamu vizuri. Hizi ni siri nyingi ambazo zimefichika, wanadamu wengi hawazijui, makanisa mengi hawajui. Na unajua kitu ya kwanza, watu wengi wakijua ya kwamba wanafuata shetani watamtoroka, naye anajifanya malaika wa nuru, na hakuna mtu ambaye atakubali kufuata shetani aingie kwenye jehanamu akijua. Kwa hivyo shetani ana siri zake ambazo huwa anasifanya na wanadamu hawajui, lakini Mungu ni mwema, anataka siku ya leo kutufunulia hizo siri. Tunaomba utusomee kitabu cha Mithali 1:17. Mtu akijua siri hawezi kunaswa. Maandiko yanasema vizuri kabisa, hata na wanyama, hata na ndege, akijua vile unamwekea mtego aujue, auone ukiutega, hawezi kuingia kwenye mtego. Na Mungu naye anataka hizi siri watu wa kijiji hiki waweze kuzijua, wasiingie kwenye mtego. Tusomee. Inasema hivi, kitabu cha Mithali 1:17. Kwa kuwa mtego hutegwa bure. Mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote. Mbele ya macho ya ndege yeyote. Kwa hivyo Mungu anataka kutufunulia siri ambazo shetani ameziweka, amenasa watu wengi wanatafuta kumtumikia Mungu lakini kwa njia isiyo na maarifa. Kitabu cha Warumi 10:1-2. Tunashuhudiwa ya kwamba kuna watu wanajuhudi sana kumtafuta Mungu lakini baadaye watapotea. Hapa huwa mimi ninaogopa sana. Mtu anajitolea katika maisha yake yote, anasema ameamini, ameokoka, anaenda mbinguni, lakini mwisho wa yote akuja kupotea. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Paulo alishuhudia kuna watu kama hao. Warumi 10:1-2. Inasema, ndugu zangu, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, na dua yangu niwaombayo, na ombi langu ambalo nawaombea Mungu kwa ajili ya hayo ili waokolewe. Paulo alikuwa anaombea watu waweze kuokolewa. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu. Watu wanapenda kumtafuta Mungu. Lakini si katika maarifa. Hapo sasa Yesu naye alisema Mathayo 7:21. Watu wengi watakuja wakisema, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulipeana kwa jina lako, lakini atawaambia enendeni, sikuwajua. Kuna watu wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Siku ya leo wametegwa na shetani. Shetani amejificha katika ibada kiasi kwamba ni vigumu kumtambua, lakini Mungu wetu siku ya leo anataka tuweze kumtambua. Na niwaambie, ili Yesu aweze kuwafahamisha watu alikuwa anatafuta mifano. Tumeona ameamrisha mambo haya yaweze kufanya nini? Kuandikwa. Na mifano, wakati ambapo Yesu alikuwepo, alikuwa anatafuta, wakati watu wanapanda gano na wanapanda mambo mengine, anatoa mfano unaolingana na kazi wanaoifanya. Anasema mpanzi alienda kupanda. Wakati ambapo wote watu waliokuwa wanatazama na kuona watu wakipanda, wanakumbuka mafundisho ambayo Yesu alikuwa anafundisha. Na hata sasa Mungu anapenda katika mifano hii iliyoko hapa tuweze kujifunza na kujua mengi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 13:34, hakuna wakati Yesu alipenda kufundisha bila kutoa mifano. 13:34 inasema. Inasemaje? Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
mifano. Wala pasipo mifano. Wala pasipo mifano. Hakuambia neno. Hakuambia neno. Yesu alifundisha kwa mifano. Tumeona ameamurisha tuweze kujifunza. Na mambo haya ni mambo ambayo yameandikwa kwa Biblia. Siku hizi za mwisho unabii unaofaa kuangaliwa sana ni unabii wa maandiko matakatifu. Kwa nini? Waibrania moja fungu la kwanza. Na mwingine atufungulie kitabu cha Petro wa pili moja fungu la 19 na 20. Waibrania moja fungu la kwanza linasemaje? Inasema hivi Waibrania moja moja. Eh. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Wakati wa zamani Mungu alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi. Katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi, mwisho wa siku hizi ambazo tuko. Amesema nasi katika mwana. Amesema nasi katika mwana. Usidanganyike. Kuambia ya kwamba ati nabii ako sehemu ile anatabiri maneno ya ukweli. Ati mwingine ana maono. Hizo zilikuwa ni za wakati wa zamani. Lakini siku hizi Mungu alijua ya kwamba kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Chochote ambacho alipenda wanadamu wasikie kikaandikwa kwenye Biblia takatifu. Na tunaenda kutoa tafsiri ya mambo ambayo yako katika Biblia. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Petro wa pili. Wa pili moja fungu la 18 mpaka 20 nasemaje? Inasema hivi. Na sauti hiyo soma 19 kwa anasema eh, nasi tunalile neno la unabii. Musikie sasa, nasi tunalile neno la unabii hilo imara zaidi. Vivilo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo, si lingine, mkiliangalia neno la unabii ambalo liko katika Biblia. Mkiangalia kama taa ing'aayo gizani, mahala palipo giza, eh, mwafanya vyema. Mwafanya vyema kujifundisha unabii ulioandikwa. Eh. Mpaka kutakapopambazuka, eh, na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Asante sana, tuendelee. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko patao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Sisi tunaenenda na imeandikwa. Tujue ya kwamba hakuna unabii katika Biblia ambao unafaa nini? Kutafsiriwa kama mtu apendavyo mtu fulani. Kutafsiriwa kama mtu apendavyo tu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuingia kwa unabii ambao uko katika Biblia. Kwanza tumeondoa mambo ya manabii ambao wanasema wanatabiri. Hayo yalikuwa ni mambo ya zamani. Wao wanaotabiri siku hizi na kukuambia ya kwamba nimeonyeshwa, nimeoteshwa, ati nimeonyeshwa kwenu kuna nini? Hao watu ni wa aina gani? Maandiko yasema hivi, kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wa 24, ati kutatokea manabii wa uongo wengi wakati wa mwisho. Hao ni manabii wa uongo. Nabii wa kweli wa Mungu ni yule ambaye anafahamu unabii ulioandikwa kwa Biblia na anatafsiria watu. Bwana sifiwe. Amina. Unabii huo ni ule ulioandikwa. Lakini kinacho nishangaza, na hili mtaniwia radhi, imeandikwa katika kitabu cha Timotheo wa pili, 3, fungu la 13, alafu mwingine atufungulie Mika, tufungulie mafungu mawili nataka tusome, Timotheo wa pili 3, fungu la 13, Timotheo wa pili 3:13 na Mika 2 fungu la 11. Inasema hivi. Eh, 13 inasema hivi. Lakini watu wabaya na wadanganyi na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Asante. Huu ni unabii wa wakati wa mwisho. Watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kuzidisha, wataendelea kuwa wengi, wakidanganya na kudanganyika. Watu wa nyakati za mwisho, kama kuna watu ambao wamepewa nafasi nzuri ya kuelewa maandiko matakatifu ni watu wa nyakati za mwisho. Lakini watu ambao walionekana watadanganyika kabisa
ni watu wa nyakati za mwisho. Tusomee hicho kitabu kingine. Mika 2 fungu la 11 inasemaje? Mika 2 11 inasema hivi. Eh. Mtu akienda kwa roho eh ya uongo, mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema eh nitakutabiria nitakutabiria habari ya mvinyo eh na kileo eh, mtu huyu atakuwa nabii wao watu hawa, atakuwa nabii wa watu hawa, watu wa nyakati za mwisho. Huu ni unabii ambao unatimia mubaya sana. Watu watapenda kudanganywa. Yaani kukitokea nabii wa uongo atakuwa ana wafuasi wengi sana. Mahali kuna ukweli ni wachache watapatikana. Je, jameni, wewe umepatikana katika unabii huu ya kwamba mahali kuna wengi? Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Warawi, msifuate makutano. Msifuate makutano, asante sana. Kwa hivyo, nyakati hizi za mwisho ni nyakati za hatari, nyakati za uongo, watu wengi watadanganyika. Nasi tumeambiwa kwamba saa ya Mkristo ni unabii ulioandikwa katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo tunapoingia hapa, tumeambiwa unabii huu uko katika maandiko, tuweze kutafsiri, kuangalia vizuri. Rudi katika kitabu cha Petro wa pili, moja, fungu la 19 na 20, kwa sababu kuna fungu au kumaliza pale. Ili tukiingia hapa, tuweze kujua namna ya kusoma unabii huu. Petro wa pili, 1:19 hadi 20. Ninasema hivi. 1:19. Mwalimu mwingine atufungulie Isaya 1:28 fungu la 10. 1:19. Eh. Ninasema hivi. Nasi tuna lile neno la unabii. Sasa sikizeni, tuna lile neno la unabii lilo imara zaidi. Lilo imara zaidi. Ambalo mkiangalia kama taa inayo, ambalo mkiangalia kama taa inayo, mahali penye giza mwafanya vema. Eh. Mpaka kutakapopambazuka nyota ya asubuhi. Endelea, endelea. Kitakapozuka nyota ya asubuhi, kuzuka mioni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwanza hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Hakuna unabii katika maandiko unafaa kutafsiriwa kama mtu apendavyo tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Bali wanadamu walinena yote yaliyotoka kwa Mungu. Wakiongozwa na Roho. Na Roho Mtakatifu. Asanti. Kwa hivyo kuna sheria moja ambayo tumepewa pale. Tunapoenda kutoa tafsiri ya mambo haya, tusitafsiri kama vile tunavyopenda. Maana mwenye kuandika, Roho Mtakatifu atatutafsiria. Sasa tuulize maandiko, tutafsiri namna gani? Isaya 28 fungu la 9. Inasema hivi. 28:9 Isaya. Inasema atamfundisha nani maarifa? Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je? Ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? 10. Kwa maana ni amri juu ya amri. Sikizeni sasa, tunapoenda kutafsiri maandiko yanasema ni amri juu ya amri. Amri juu ya amri. Amri juu ya amri. Kanuni juu ya kanuni. Kanuni juu ya kanuni. Juu ya kanuni. Huku kidogo. Huku kidogo. Na huku kidogo. Na huku kidogo. Bwana asifiwe sana. Amina. Biblia yenyewe ijitafsiri. Tunaposoma hapa, tunaona kuna wanyama hapa. Kuna mnyama huyu, kuna huyu, kuna huyu. Na katika hawa wanyama wote, hizi ni siri ambazo zimeandikwa katika Biblia. Tusitafsiri kama tunavyopenda, lakini tuulize Biblia, hawa wanyama ni nini? Wanacho mabawa ni nini? Chochote ambacho kimechorwa hapa kina tafsiri yake kwa Biblia. Sasa nataka tuharakishe twende kitabu cha Danieli. Kwanza tuache ufalme Danieli 2
kwa haraka sana mwenye hapo atakusomea kitabu. Sanamu hii unayoiona hapa, mwenye kuitazama, nataka tusomewe katika kitabu cha Danieli 2. Danieli 2 inasema hivi. Na kabla ya kuendelea, hii ilikuwa ni ndoto ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezaro. Huyu mfalme alioteshwa ndoto kwa sababu gani? Unaposoma maandiko, alikuwa mfalme ambaye alitawala dunia yote. Na yeye akawa na mawazo katika akili zake, alisema, na mimi nikifa ni nani ambaye atarithi dunia hii? Maana nimeitengeneza vizuri, ninarithi vizuri. Mungu wa mbinguni ambaye huwa anapenda kufunulia watu siri, akamuonyesha ndoto ya kuonyesha falme zote ambazo zitatawala duniani. Tunaposoma hili tutaweza kujua. Aliita waganga, watu wasomi wa ufalme wake wa Babeli. Hakuna hata mmoja aliyeweza kutafsiri ndoto hii. Ila tu ili neno la Mungu litimie, akwamba siri zake zina wale wamchao Mungu. Danieli akaweza kufunuliwa. Sasa mimi nataka turuke twende Danieli akitafsiri ndoto hii. Atatuelezea vizuri katika Danieli 2 kuanzia fungu la 31. Inasema ile Danieli 2:31. Inasema, "Wewe mfalme, wewe mfalme, uliona na tazama sanamu." Uliona, huyu ni Danieli nabii wa Mungu akielezea mfalme ndoto aliyoiota na tafsiri yake. Akamwambia, mfalme, uliona, uliona na tazama sanamu kubwa sana." Sanamu kubwa ndio hii sasa hapa. Sanamu iliyo kubwa sana. Iliyo kubwa sana. Na mwangaza wake mwingi sana. Na ilikuwa na mwangaza mwingi. Ilisimama mbele yako. Sanamu hii ilisimama mbele ya mfalme. Na umbo lako lilikuwa lenye kutisha. Ikiwa na umbo la kutisha. Naam. Na sanamu hii, kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu. Angalia, ni mwenye kutazama ataelewa vizuri. Sanamu hii, ni Biblia inasema, kichwa chake, unaona kitu ni tofauti na mwili mwingine. Kichwa chake ni cha dhahabu. Endelea. Na sanamu yake na dhahabu safi. Dhahabu safi. Kifua chake mikono kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Kifua na mikono ni ya fedha, silver. Na tumbo lake viunoni vyake, na tumbo lake viunoni vyake ni vya shamba, ni saba. Miguu yake na ya miguu yake ni ya chuma, miguu yake ni chuma iron. Hii ni bronze. Tumesikia hii ni dhahabu. Hii ni fedha, hii ni saba, hii ni chuma. Hii ni kumaanisha kichwa kilikuwa cha dhahabu, mikono yake na kifua ilikuwa ni ya saba ama silver. Na tumbo yake na mapaja yalikuwa ni ya bronze. Hapa sasa miguu nayo itaonekana ilikuwa ni miguu ya chuma. Endelea. Ama iron. Aya, ilikuwa chuma. Na miguu yake ni chuma. Na nyayo zake, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nyayo za miguu yake. Basi tunaendelea kujifunza vizuri. Tumefika hapo hii sanamu ambayo mfalme alioteshwa, na inaendelea kutafsiriwa na nabii wa Mungu. Hapa tumefika miguu ni ya chuma. Endelea. Miguu yake ilikuwa chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nyayo za miguu zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Sasa kwa haraka nataka tuingie kwa tafsiri sasa, maana tunaambiwa Biblia ijitafsiri. Naomba tuingie fungu la 37. 37 inasema hivi. 37 inasema hivi, mwalimu inasema, "Wewe mfalme, wewe mfalme, mfalme wa ufalme
Babeli. Huu mfalme wa falme na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. 38. Na kila mahali wakaapo ndege wa angani amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe huu kichwa cha kila dhahabu. Asante sana. Bwana apewe sifa. Tafsiri imeonekana pale. Mfalme Nebukadnezaro aliyeongoza ufalme wa Babeli ndiye aliyefananishwa na kichwa cha dhahabu. Ufalme wa Nebukadnezaro ulitawala miaka ya 671. Ufalme wa kwanza uliotawala duniani. Endelea. Na baada ya zamani zako, baada yako anaendelea kutafsiriwa, utainuka mfalme mwingine mdogo kwa sababu unaona dhahabu ina udhamani mkubwa kuliko fedha. Kwa hivyo ufalme ambao utakuja hautakuwa na dhamani kubwa kama ufalme wa kwanza. Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Na ufalme mwingine wa tatu. Na ufalme mwingine wa tatu ambao unafananishwa na bronze. Tuendelee. Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba. Utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa kama. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa maana chuma huvujavuja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, hivyo utakavyovunja kwa kuseta. Na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo kwa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake vitakuwako nguvu za chuma kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vile vidole vya vile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevujika. 43. Na kama vile ulivyokiona kile chuma. Naomba uende 45. 45 nasema. Na kama vile ulivyoviona kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono na kulivunja vunja kila chuma na ile shamba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amejulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni dhabiti. Asante sana. Tunashukuru Mungu. Hilo hatupendi kuendelea sana. Maana tafsiri imetolewa kwa Biblia ya kwamba falme ambazo zitatawala duniani mpaka lile jiwe lipatikane likuje ligonge falme zote za dunia na lijae dunia, ni falme hizi ziko hapa. Ufalme wa kwanza kutawala duniani ulikuwa ni ufalme wa Babeli, uliisha. Ufalme wa pili ulikuwa wa watu wanaoitwa Iraq and Iran, waliungana pamoja kama vile mikono imeungana hapa, wakatawala dunia, ulikuja kuisha. Ufalme wa tatu ulikuwa wa Greece Empire, ukiongozwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, nao uliisha. Ufalme mwingine ambao ulikuja ulikuwa wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi ambao ulitawala hata na enzi za Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana 11 fungu la 47 utakuta wakati wa Yesu ufalme huu ndio ulikuwa unatawala. Ukiingia sasa, ufalme wa Kirumi haukuisha, ulisabaratika kama vile vidole vilivyo 10, falme 10 za Uingereza za Ulaya. Hizi falme wakati ambapo zinatawala, hapo ndio ufalme wa Mungu utakuja kuwekwa katika dunia. Falme hizi ambazo zisabaratika kutoka ufalme wa Kirumi ni falme hizi. Kuna Itali ambayo ni nchi ambayo iko hata sasa na zina nguvu za kiserikali hata na za kifedha, ndizo zinatawala dunia.
Kuna mstari wa kwanza alisema ya kwamba mnafikiri hati Kenya inajitawala. Kuna uongozi ambao ni wa Ulaya unaokaliwa na kiongozi mmoja, tutakuja kuwaelezea. Huyo uongozi pia unatawala dunia. Na unabii unasema ya kwamba hakuna falme mwingine utakuja duniani kabla ya kurejea kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo falme hizi za Ulaya ambazo ni Italy, France, England, Belgium, Portugal na Spain, hizi ni falme ambazo ziko katika ulimwengu na zinaendelea kutawala. Katika enzi za hizi ndio nabii Danieli anasema aliona jua limetoka mbinguni, limekuja limesambaratisha mambo haya yote. Kwa hivyo mwisho wa mambo unakaribia. Watu wa Mungu, inabidi tujifunze mambo haya vizuri na tujue kinachoendelea duniani. Watu wanafikiri tunaishi hapa miaka 100 na 100, lakini unabii unasema saa ya mbinguni inasema mwisho wa nyakati unakaribia. Kwa sababu falme ambazo zilitabiriwa, tunaambiwa kwamba ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya hakika. Basi tunapoingia katika Danieli 7 hapa, kuna wanyama. Huyu alikuwa ni mfalme, ameonyeshwa mambo ya utawala wa kiserikali. Lakini Mungu kwa ajili ya kitabu cha Amos 3:7 inasema ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii. Kwa hivyo alifunulia nabii wake Danieli mambo ambayo yataletwa na falme hizi, hasa ikiwa ni mambo yanayohusiana na mambo ya ibada. Hivyo katika mambo ya kiserikali tunajua ya kwamba dunia inakaribia kuisha. Lakini mambo ya kiroho, mambo hayo yamefika wapi? Tusomewe sasa Danieli 7 kuanzia fungu la kwanza hadi la 5. Tuone falme hizi zilileta mambo gani, zikayaficha na shetani akaingia ndani. Mambo hata yale ambayo shetani anaendelea kuabudiwa na wanadamu bila kujua. Tusomee. Inasema hivi. Danieli 7:1. Katika mwaka wa kwanza wa Belshazzar mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaliandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Naomba mwalimu uende polepole, maana hatutaki kurudia mambo haya. Danieli sasa, nabii wa Mungu, anaonyeshwa mambo ambayo ni ya maana sana kujifunza siku ya leo. Anasema hivi, katika jozi ya usiku aliona pepo za dunia zikivuma juu ya bahari. Hapo sasa nataka tuangalie, kuna upepo unaovuma juu ya bahari. Endelea. Inaendelea kusema hivi, natazama pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari, kwa bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Baada ya upepo kuvuma juu ya bahari, kulitokea wanyama wanne wakubwa. Endelea. Wa kwanza alikuwa kama lion, ndio huyu hapa. Naye alikuwa na mabawa ya tai. Usaiona simba ako na mabawa. Huyu alionekana alitokea kwenye bahari akiwa na mabawa mawili kama ya tai. Endelea. Nikatazama hata mabaya yake yakapituka manyoya. Danieli anaangalia huyu ametoka kwenye bahari, mabawa yake akayaangalia vizuri, yakapituka, yakatoka manyoya. Akainuliwa katika nchi, huyu simba akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili. Huyu ni simba, ana miguu minne, lakini alisimamishwa na miguu miwili. Endelea. Kama mwanadamu akatembea kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Alafu si simba wa kawaida, maana moyo wake, the heart, moyo wa huyu ni wa mwanadamu. Huyo ni mnyama wa kwanza. Wa pili, natazama mnyama mwingine wa pili
kama dubu. Mnyama wa mwingine wa pili alikaa kama dubu. Dubu kwa Kiingereza anaitwa bia. Ni mnyama hatari. Anakuranga nyama, anapenda kukaa kwenye baridi. Mkubwa sana anaitwa dubu, bia. Naye alinunua upande mmoja. Alikuwa ni dubu, ameinunua upande mmoja. Na mifupa mitatu ya babu ilikuwamo kinywani mwake. Alikuwa na mifupa mitatu ya babu. Kumaanisha anakula nini? Nyama. Na ana mifupa mitatu kwenye kinywa chake. Katika meno yake, wakamwambia mnyama huyo. Danieli alisikia huyu mnyama ameambiwa kitu. Aliambiwaje? Inuka ule nyama tele. Inuka ule nyama ni mingi. Hata kama iko kwa mdomo, endelea kukula ni mingi. Endelea. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui. Kisha nikatazama mnyama mwingine kama chui. Ni mnyama wa tatu sasa. Naye juu ya mgongo wake, wa chui, lion, leopard. Katika mgongo wa leopard, alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Huyu ako na mabawa manne. Huyu simba ameonekana na mabawa mawili, lakini huyu wa tatu anakaa kama chui, lakini ana mabawa manne. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne. Tena sio chui wa kawaida, maana huyo ako na vichwa vinne. Akapewa mamlaka. Na huyu alipewa mamlaka. Na baadaye nikaona katika jozi ya usiku. Natazama mnyama wa aina mwenye kutisha. Huyu mnyama wa aina ni wa kutisha. Danieli hakuweza kumfananisha na wanyama wengine ambao waliumbwa. Ni mnyama wa kutisha, mwenye nguvu na mwenye uwezo mwingi. Ni mnyama mwenye nguvu na uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma. Kwa nini ni wa kutisha? Ako na meno ya chuma makubwa sana. Na ni makubwa. Alikula na kuvuja vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Ni kumaanisha alikuwa anakula chochote, alikuwa anakula hata kikianguka hapa anakanyanga. Na umbo lake ilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Ilikuwa mbali sana. Hakufanana na huyu wa kwanza, hakufanana na wa pili, hakufanana na wa tatu. Ilikuwa ni umbo ambalo ni la kutisha. Naye alikuwa na pembe kumi. Huyu alikuwa na pembe kumi. Mnyama mwenye pembe kumi, naye akikutokea itabidi naye utoroke. Huyu ako na pembe kumi. Nikaziangalia sana pembe zake. Danieli akaangalia kwenye zile pembe kumi. Tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao. Pembe nyingine ya kumi na moja ikazuka kwenye hii pembe, kwenye huyu mnyama. Sasa akawa na pembe kumi na moja, alafu nayo ilikuwa ndogo, lakini ikizuka ilikuwa ndogo. Ambao mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Iling'oa pembe tatu. Kwa hivyo zimebaki ngapi? Zilikuwa kumi, ikaongezekea moja, kumi na moja, alafu ikang'oa tatu. Zikabaki ngapi? Nane. Aendelea. Zikang'olewa kabisa. Natazama. Katika pembe hiyo pembe iliyomea baadaye, mlikuwa na macho kama ya macho ya mwanadamu. Ndio hii hapa, hii ndio pembe ile. Ilitokea ikawa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa chake kilinena maneno makuu. Na ikawa na kinywa ni mdomo, lakini haikuwa na masikio. Ni pembe ambayo ilikuwa na macho ya mwanadamu, ilikuwa inaona kinachoendelea duniani. Ina mdomo wa kusema, lakini haina sikio la kufanya nini? La kusikia. Na tena huo mdomo ulinena nini? Maneno makuu. Nafikiri tunashukuru Mungu kwa wale ambao tunaenda pamoja. Nikurudia kwa haraka, kwa sababu tuna picha zingine hapa ambazo zimebeba mambo mengi ya kujifunza. Danieli ametafsiria mfalme ndoto. Amemuelezea falme zote za dunia vile zitakavyoendelea.
na ameonyesha mwisho wa dunia utafika wakati gani, wakati falme za Ulaya zitakuwa zinatawala, na sasa hivi hizo zinatawala. Kwa hivyo hapa tumejifunza ya kwamba mwisho wa mambo yote uko karibu kiserikali. Wale wanaosema ati vision what wanaweka miaka 200, wanaambiwa kwamba atimwangalie by 100 years to come, ati mambo yatakuwa hivyo. Hao hawana uzoefu wa maandiko matakatifu, maana Biblia imetuonyesha tunakaribia mwisho wa mambo yote. Danieli 7 sasa ametufundisha vizuri kwamba kuna wanyama wanne ambao walitokea na wana siri kubwa. Mnyama wa kwanza walitokea wakati bahari ilivurugika. Ukisoma kitabu cha Yeremia 52 fungu la kwanza, upepo unamaanisha vita, unamaanisha vita. Kwa hivyo bahari nayo, ukisoma kitabu cha Ufunuo, naomba usome mafungu hayo, Ufunuo 17:15, umeanza na Yeremia 52 fungu la kwanza, 52:1, nasema hivi, upepo ni nini? 52:1 nasema inasema Bwana asema hivi. Ni hapo Bwana asema hivi. Angalia. Nitashusha juu ya Babeli na juu ya wakao na Lebikamai. Upepo uharibuo. Yaendelee. Bwana sifiwe. Anaposema atamaliza, ukiendelea hapo chini anasema Babeli ataipiga, nitawaletea vita na iwamalize. Anasema ni upepo atawashusha. Kwa hivyo upepo unamaanisha vita na vurugu. Kwa hivyo falme hizi ama wanyama hao walitokea juu ya bahari wakati kulikuwa na vurugu na vita. Bahari inamaanisha nini? Kitabu cha Ufunuo 17:15. Kisha akaniambia yale maji uliyoyaona, akatipo yule kahaba, ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kumbe maji, unaposikia unabii unasema maji, unamaanisha jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ni mahali kuna watu wengi, Kiingereza wanasema a densely populated area. Kwa hivyo wanyama hawa walitokea mahali baada ya vita, mahali kulikuwa na watu wengi. Nao hawa wanyama nao wanamaanisha nini? Maana si wanyama wa kawaida. Danieli 7:17, hawa wanyama wanasimamia nini? Inasema hivi Danieli 7:17. Wanyama hawa wakubwa walio wanne. Ni wafalme wanne. Watakaotokea duniani. Bwana sifiwe sana. Ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kumbe Danieli alikuwa anaonyeshwa wafalme ambao walikuwa watokea duniani. Mnyama wa kwanza, ufalme wa kwanza. Mnyama wa pili, ufalme wa pili. Mnyama wa tatu, ufalme wa tatu. Mnyama wa nne, ufalme wa nne. Na tumeona mnyama wa kwanza ni ufalme wa kwanza ambao ni wa Babeli. Mnyama wa pili, huyu mnyama wa kwanza tumeona anafananishwa na simba ambaye alikuwa na mabawa mawili, na Danieli akaangalia mpaka mabawa yake akafituka, akasimamishwa na miguu miwili kama mwanadamu, akapewa moyo wa mwanadamu. Mnyama huyu ukitaka kumjua uzuri ni ufalme wa kwanza wa Babeli. Kwa nini sasa alitokea akiwa na nguvu kama simba? Lakini kuna mahali ufalme huu ulikuja kudidimia na kukosa nguvu. Kitabu cha Yeremia 51:30. Wakati mfalme huu wa kwanza alikuwa anaitwa Nebukadnezaro, kuna wakati alijivuna mpaka Mungu akamzusha, akampeleka miaka 7 kula nyasi. Aliporudia kwenye kiti chake, ufalme wake haukupata nguvu kama ya kwanza. Ndio akitokea anaonekana kama simba, lakini akapewa moyo wa mwanadamu na manyoya yake akavituka.
Msomee Yeremia 51:30. Mashujaa wa Babeli, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao. Ushujaa wao umewapungukia. Wamekuwa kama wanawake. Asante sana. Walipika wakakosa nguvu. Ni simba kumuangalia, lakini ule moyo umerudi kuwa kama wanadamu. Utembea na nguvu zake za miguu minne, anakosa anatembea kama mwanadamu. Wakati mfalme huu ulikosa nguvu. Ufalme wa pili ndio ufalme ambao unafananishwa na dubu aliyeuma mbavu tatu. Ni ufalme ambao uliingia ulipotoa ufalme wa kwanza wa Babeli. Ufalme uliotoa ufalme wa kwanza ni ufalme wa Medo Persia. Siku hizi ni nchi ya Iraq and Iran. Kuna wakati walishikana wakatawala dunia. Hizi babu tatu mnazoziona hapa ni vile walivyogawa dunia. Waliigawa sehemu tatu. Babu moja inasimamia Misri, ingine inasimamia Libya na ingine inasimamia Babeli. Hao ndivyo waligawa. Walikuwa ni watu wastaarabu sana. Ukisoma mambo ya ufalme huu wa pili, walikuwa ni watu wenye utaratibu mzuri sana. Ufalme huo ukafananishwa na dubu, ufalme wa pili. Ufalme ambao ulifananishwa na chui mwenye vichwa vinne ni ufalme wa tatu, ambao ni ufalme wa Greek Empire uliotawala miaka 331 mpaka 160 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Ufalme huu ulionekana ukifanana na chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne. Mabawa haya ambao umeona katika ufalme wa kwanza na ufalme wa tatu katika Biblia, kitabu ninasema ya kwamba haya mabawa yana maana yake. Kitabu cha Habakuku 1:6-8 inasema ya kwamba mabawa yanaashiria haraka ambayo ufalme ulivyoingia. Ni haraka ambayo ufalme ulioingia. Ufalme wa kwanza wa Nebukadnezaro. Taifa lenye nini? Taifa lile kali, lile kali lenye kupita kiasi, lenye kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wakutisha sana. Watu wakutisha sana, wakuogopia sana. Hukumu yao na ukuu wao kutoka katika nafsini zao wenyewe. Farasi wao, farasi zao ni wepesi kuliko chui, ndio wakali kuliko wakali kuliko mbwa mwitu. Wajioni na wapanda farasi, wapanda farasi wao kujitapa. Naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka. Afanyaye haraka sana. Kwa hivyo mabawa haya ukisoma hapo yanaashiria uharaka ambao ufalme ulikuwa unateka dunia. Ufalme wa kwanza uliteka dunia, lakini haiwezi kulinganishwa na ufalme wa tatu. Huyu uliteka dunia kwa haraka sana. Kwa hivyo mabawa haya yanamaanisha ama yanaashiria uharaka. Ufalme wa tatu wa mfalme Nebukadnezaro uliteka dunia wa mfalme Alexander uliteka dunia kwa haraka sana. Lakini ni chui mwenye vichwa vinne. Alipoanzisha ufalme wake alikuwa mmoja, lakini akafa kwa haraka kwa ajili ya unywaji wa pombe. Majemadari wake wanne wakagawa dunia, mmoja akaenda kaskazini, mwingine kusini, mwingine magharibi, mwingine mashariki. Hizi vichwa vinne ni wafalme wanne wa ufalme wa tatu wa Wagiriki. Kichwa kimoja kinasimamia mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ptolemy. Mwingine alikuwa anaitwa Seleucus, mwingine Cassander, na mwingine alikuwa anaitwa Ptolemy. Hao ndio viongozi walioongoza. Ufalme wa nne ambao tuliona ni mnyama wa kutisha sana ni ufalme wa Kirumi
ambao tuliona haukuisha, ni vile ulisambaratika katika kama vile vidole vilivyo falme kumi za Ulaya. Na katika enzi za falme hizi kumi ndio Yesu Kristo anakuja kuweka ufalme wake. Cha kujiuliza, kwa nini tunajifunza mambo haya? Tumesema ya kwamba shetani huwa anajificha, na sasa tunataka kuona mambo haya ambayo walileta katika mambo ya ibada. Ufalme wa kwanza ambao unafananishwa na simba na kichwa cha dhahabu, ni nini ulioleta katika mambo ya ibada? Hata sasa watu wamedanganyika, ni kitu gani kiliingishwa na shetani alipofukuzwa mbinguni akakuja kutaka kuingia kwenye ibada ya Mungu? Alileta nini katika ufalme wa kwanza? Danieli 3 fungu la kwanza hadi la 5. Sababu ni Danieli 3 fungu la kwanza hadi la 5 inasema, Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadnezar akatuma watu kuwakusanya maamiri. Endelea kusema, na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie katika kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Ndipo maabiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamuliwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panga na filimbi na kinubi na zeze na santuni na zamari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Bwana sifiwe. Amen. Siri kubwa, watu wa hapa mjue ibada ya sanamu ilitoka wapi. Tunaambiwa ufalme wa kwanza, mfalme wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezar, baada ya kuona sanamu ya kutisha aliweka kwa matendo. Tumesikia alitengeneza sanamu kubwa ya dhahabu akaiweka kwenye uwanja wa Dura, na akaamrisha watu wote waweze kuisujudia. Na tunaposoma hapo kuanzia fungu la 3 mpaka la 5, Danieli 3 fungu la kwanza mpaka la 5, maandiko yanasema wakati ambapo ulipofika wakikusujudia ile sanamu, alisema mambo ambayo ni amri ya kutii ili watu wainamie sanamu. Hakuwa wanaenda tu kuinamia hivi, alisema mtakaposikia aina zote za koma. Tusomee fungu la 5. Nasema, wakati mtakapoisikia sauti ya panda, mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri, na filimbi na vinubi na zeze na santuri na zamari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Ibada ya sanamu na nyimbo zilizokuwa za kuibia sanamu, za ibada za sanamu, zikaletwa na mfalme wa kwanza. Siku hizi kitu ya kutisha ni kwamba watu wengi wamegundua sanamu si nzuri, lakini tuulize sanamu ni nini, ili labda unaweza kuwa una sanamu na hujui. Kitabu cha Zaburi 115 fungu la 4 na la 5. Kitabu cha Zaburi 115 4 na 5 inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu. Sikiza, sanamu ni nini? Ni fedha na dhahabu, ama kazi ya mikono ya wanadamu. Kazi ya mikono ya mwanadamu, kitu ambacho kimetengenezwa na mwanadamu. Endelea. Inasema, Zina vinywa lakini hazisemi. Kwanza, sanamu ina umbo mzuri, ina mdomo lakini haiongei. Zina macho lakini hazioni. Zina macho hazioni. Endelea. Nasema,
zina masikio lakini hazisikii, zinatengenezwa tu zina masikio hazisikii, zinapua lakini hazisikii harufu, zinapua hazisikii harufu, endelea, mikono lakini hazishiki, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, zina miguu haziendi, ni lazima uvembe, wala hazitoi sauti katika koo zake. Endelea. Wazifanyao hizo sanamu, wazifanyao watafanana nazo, watafanana na sanamu, kila mmoja anayezitumainia, kila mmoja anayezitumainia. Mfalme huu akaleta ibada za sanamu ambazo zimeingia hata katika ulimwengu wa Ukristo. Watu wengi aidha wanaabudu sanamu kwa kutojua, ama wengine wanakuna sanamu ambazo zimesilimu, sanamu ambazo wanasema ni nzuri, labda ni takatifu. Wengine wanasema sanamu za malaika si mbaya, sanamu za Yesu si mbaya, sanamu sijui za Mungu si mbaya. Lakini tuulize maandiko, kuna sanamu ambayo inakubarika? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:15 inasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:15 inasema, jihadharini nafsi zenu, jihadharini nafsi zenu, maana hamukuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nami kutoka kati ya moto. Mungu anasema wakati ambapo aliongea na wana Israeli katika mlima wa Sinai, hakuna sura walioiona. Kwa hivyo wasijiharibu kwa kufikiria kwamba, endelea, nasema msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke. Hakuna sanamu inayokubalika katika ibada. Naendelea kusema mfano wa wanyama, hata mfano wa wanyama aliye duniani au mfano wa ndege yote arukaye mbinguni au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi. Endelea. Au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu. Bwana asifiwe na turehemu sana. Tumewekewa onyo kubwa sana, tusijitengenezee sanamu yeyote ya aidha ya mfano wa mwanamume ama mfano wa mwanamke, hata mnyama yoyote, hata samaki wa majini. Tusiangalie hata mbinguni, tuangalie nyota ama mwezi, tutengeneze sanamu. Maana Mungu amesema ya kwamba wakati alipojionyesha, alipoongea na Waisraeli, hakujionyesha kama yeye ni mwanaume ama ni mwanamke. Sasa hizi sanamu, kuna wale ambao wanatengeneza sanamu inayofanana na mwanamke. Wengine wanasema ni Maria. Hiyo ni sanamu na ni kuvunja amri ya Mungu. Kuna wale wanayotengeneza sanamu inayofanana na mwanaume, wanasema ni Yesu. Tumekatazwa. Wengine wanasema ni ya mitume. Tunakatazwa. Wale ambao wanaanguka kwingine, nao ambao wanasema wanastaki wa Kristo kwa kutengeneza sanamu ya Mariamu, ya malaika, ya Yesu, nao wanatengeneza sanamu ya nyota hata na mwezi, nao wako na sanamu hizo zote. Mungu amezikataza. Kumbukeni amri ya pili, msijitengenezee sanamu ya nini? Ya kuchonga. Lakini mfalme huu aliweka ibada za sanamu zikakuja hata kanisani. Siku hizi watu wanasema hata kuna sanamu ya msalaba. Hilo lazima niliguzie. Msalaba, watu wanasema ya kwamba ati msalaba mpaka wanaweka kwenye shingo. Wengine wanaweka kwenye makanisa. Tunaambiwa sanamu, tumesoma vizuri sana kitabu cha Zaburi 115 na fungu la 4. Sanamu ni kazi ya mkono ya nini? Ya mwanadamu. Msalaba ambao unawekwa kanisani ni nani ametengeneza? Mwanadamu. Ni mwanadamu. Ndio. Huu msalaba ni msalaba halisi ambao uliotundika Yesu Kristo? Hapana. Hakuna msalaba wa Yesu Kristo ambao unapatikana. Kwa hivyo msalaba huo ni sanamu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3, fungu la 13, maandiko yanasema ya kwamba alaaniwe. Kwanza msalaba ni ishara ya laana.
Hiyo ndio kifo ambacho kilikuwa cha aibu sana wakati wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenye kukua anaaibishwa alikuwa anawekwa kwenye msalaba. Na hii ni shahidi katika maandiko matakatifu. Yesu sio wa kwanza kuwekwa kwenye nini? Kwenye msalaba. Kwenye msalaba. Hata wakati ambapo alisulubishwa, si alikuwa alisulubishwa kati ya waezi wawili? Ndio. Sasa unaweza juaje wewe ati msalaba ambao unaweka kwenye shingo ni wa Yesu ama ni wa mwizi? Uwezi ukajua. Uwezi ukajua. Rafiki, kujiuliza, msalaba wao uwekwa kwenye maiti, kwenye kaburi, na huu unawekwa kwenye kanisa, tofauti ni gani? Hakuna. Hakuna. Unapoenda huko kwenye Lang'ata, kwenye misalaba mingi, unaweza lala hapo? Hapana. Inakuwa ni tishio. Lakini kanisani inawekwa msalaba. Huyo ni siri kwa ambao shetani ameigiza watu kuambiwa kwamba kuna msalaba mtakatifu. Mbele za Mungu, watu wote ambao wanaweka msalaba wanaonekana wanaabudu sanamu, maana huo sio msalaba halisi. Ya pili, msalaba ulikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaashiria laana na kitu kibaya. Na kulikuwa maandiko yamesema mtu yote ambaye angetundikwa kwenye msalaba asifikishe jioni kabla hajafanya nini? Hajatolewa. Hajatolewa. Maana kama angefikisha hapo ni kusema kwamba nchi yote ingepata laana. Msalaba ilikuwa ni kitu kinachoashiria laana. Ni kama sasa mwizi anauawa na nini? Wanamtundika kwenye msalaba? Hapana. Wanamuua kwa risasi. Sasa bunduki inaweza kuwa aje takatifu? Hakuna. Ya kuua? Hakuna. Sasa hii msalaba inaweza kuwaje sasa msalaba umekuwa mtakatifu kwa sababu uliua Yesu? Hicho ni kitu cha kufikiria. Ufalme wa kwanza ukaleta ibada za sanamu, hata na misalaba ikiwemo. Sasa sanamu zimejaa katika ulimwengu wa Ukristo. Lingine ambalo nataka kuliguzia nikimalizia hapo ni kwamba tumesoma Danieli 3 fungu la 5. Wakati mtakaposikia zeze na zenturi na somari na aina zote za goma, muinamie. Ibada za sanamu ambazo zilikuwepo, wale ambao hawaweki misalaba na sanamu katika makanisa yao wamedanganyika na kuwa na nyimbo ambazo zilikuwa zinaibiwa miungu na sanamu. Kwani nyimbo hizo zilikuwa namna gani? Zilikuwa namna gani hizo nyimbo ambazo zilikuwa wakati ule? Unapotusomea nyimbo ambazo ziko katika ulimwengu wa Ukristo na nyimbo ambazo zilikuwa za sanamu zinafanana. Na kitabu cha Ezekieli 22 fungu la 26 inasema ya kwamba wachungaji na viongozi wa dini wanastakiwa na Mungu kwamba hawaweki tofauti kati ya vitu vitakatifu na vya kutumiwa siku zote. Ni kusema ya kwamba unakuta kama watu wa dunia wanapenda rege, kuna rege ya Yesu. Siko? Ndio. Wakipenda dobro, kuna dobro ya nani? Ya Yesu. Wakipenda zile za nini? Ziko. Kwa hivyo nyimbo za kuimba za Mungu ambazo ni za kuimbia Mungu ni hakuna tofauti ya hizo. Lakini maandiko yanasemaje? Yanasema hizo nyimbo ambazo zimejaa hekaluni. Nataka sasa tusome mafungu kama matatu. Fungu la kwanza, kitabu cha Amos 8 fungu la 3. Kitabu cha Amos 8 fungu la 3, maandiko matakatifu yanasema tena, nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile. Mungu Yesu atakaporudi akute watu wakiimba hizo nyimbo ambazo zilikuwa za sanamu. Anasema nyimbo hizo zinazoimbiwa huko makanisani zitakuwa ni vilio. Mizoga itakuwa mingi kila mahali wataitupa. Watu watakumbia huko makanisani wakinyamaza kimya. Wakinyamaza kimya. Kwa sababu hizi nyimbo ni nyimbo ambazo zilikuwa ni za sanamu. Kwani tusomee, tujiulize, kwa sababu kwani sanamu walikuwa wanaimba namna gani? Waliokuwa na ibada za sanamu walikuwa wanaimba namna gani? Wafalme wa kwanza 18 kuanzia mstari wa 26. Kitabu cha Wafalme wa kwanza 18 yake 26 inasema, wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa. Hapa sasa kuna manabii wa uongo wa Baali, miungu ya ambao walikuwa wanaabudu miungu. Manabii wa uongo 450
wako wamekusanyika wakifanya ibada yao, kilichoendelea ni nini? Endelea sasa. Wakamtengeneza wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri. Walikuwa wanaitia jina la Baali, sio Mungu wa mbinguni, jina la Baali tangu asubuhi mpaka jioni, wakisema Baali kwa sauti utusikie. Lakini hapa kuwa na sauti wala aliyejibu. Endelea. Nao wakarukaruka. Kumbe nyimbo za kurukaruka, wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya, juu ya madhabahu wakipiga kelele, wakirukaruka, wakisema kwa sauti kubwa, Baali tusikie. Hayo ni ibada ya miungu ya sanamu, ilikuwa namna hiyo. Sasa imeingizwa kwenye kanisa. Makanisa siku hizi wanarukaruka. Mchezo huo haukuwepo na ufai. Unapoangalia tena katika kitabu cha Kutoka 32 kuanzia fungu la kwanza hadi la tano, wakati watu wana wa Israeli walitengeneza sanamu ya dama, waliamuka wakarukaruka, wakirukaruka kwenye hiyo dama. Kurukaruka huku kuna asilia nini? Si mapenzi ya Mungu, kwa sababu wengi wanasema ya kwamba hizo nyimbo wanasema na Daudi alirukaruka. Wacha tuulize Biblia. Ati Daudi alirukaruka mpaka nguo zikafanya nini? Zikaanguka. Sasa Mungu hangependa kuacha watu wake wasifanye ati kigezo cha kurukaruka na kupayuka kanisani, ati wanajifananisha na Daudi. Kitabu cha Amos 5 mstari wa 23 na Amos 6 fungu la 5. Tusomee mafungu haya mawili. Tuulize, je, tuige Daudi katika kurukaruka? Mwenye alirukaruka mpaka nguo zikaanguka, na sisi turukaruke kama Daudi? Tusomee. Kitabu cha Amos 5:23 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Mungu asema niondolee kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Sitaki kusikia sauti ya vinanda zenu. Fungu la 5. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda. Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi na pamoja na sauti za vinanda, na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi. Kama vile Daudi. Kumbe watu wanaosema wanarukaruka kama Daudi, hapo hakuna msingi wa kushikilia. Ibada za sanamu zilikuwa zina namna hiyo. Kwa nini tuseme namna hiyo? Kwani hakuna kuimba katika makanisa? Tunafaa kuimba namna gani? Kuimba kuko, lakini Waibrania inasemaje? 13 fungu la 15. Waibrania 13:15. Waibrania. Na mwingine atusomee, hata na Yesu alikuwa mwimbaji, alikuwa anaimba nyimbo za aina gani? Kitabu cha Mathayo 26 fungu la 30. Waibrania 13:15 inasema, Basi kwa njia yake yeye natumpe Mungu dhabihu, tutoe kafara na sifa daima, yani tunda la midomo iungamayo jina lake. Tunapoingia katika ibada, katika kuimba, tujue nyimbo ni ibada. Hakuna mambo ya kuchezea Mungu kama ni bi harusi ama bwana harusi. Ni ibada tunafanya. Tusomee sasa, tuulize nyimbo zinazokubalika sasa. 26:30. Nani anaya Kiingereza? Niko nayo hapa. Nasema 26:30 nasema, And when they had sung and hymn, they went out into the mount of Ori. Walipoimba wimbo. Unajua tofauti Kiswahili hakijui kutofautisha. Kuna hymn, kuna song, kuna psalm. Yesu walikuwa wanaimba kitu kinaitwa hymn. Ni wimbo una utaratibu, wimbo ambao maneno yanasikika vizuri, na hata ni wimbo unaotoka maneno kwenye moyo wako. Huo ndio wimbo ambao unasifu Mungu. Kwa hivyo siri ya ufalme wa kwanza ni alileta sanamu na ukaleta tena nyimbo za sanamu. Ufalme wa pili nao ni ufalme wa Medo Persia.
Iraq and Iran walishikana, unaofananishwa na dubu, nao walichokileta ni nini? Walichokileta katika dunia ni nini? Ukisoma Danieli 6 na Danieli 5, kuanzia fungu la kwanza yote, inasema Dario, mfalme wa kwanza, aliingia katika ufalme huu kuongoza akiwa na miaka 62. Akatoa amri ya kwamba kusia mtu hata mmoja atakayeabudu Mungu ama kuomba Mungu mwingine isipokuwa yeye kama mwanadamu. Isipokuwa yeye kama mwanadamu kwa muda wa mwezi mmoja, siku 30. Ibada ya wanadamu ikaletwa na ufalme wa pili. Ufalme wa tatu, Alexander the Great alikupa kwa ajili ya pombe. Pombe zimeingizwa katika ibada. Pombe zimemaliza watu wengi. Ufalme wa tatu umeleta mambo ya pombe. Tunapoingia ufalme wa nne, maana huu ndio umebeba mambo mengi. Kwa ajili ya muda, ufalme huu wa nne, nimesema hivi, labda kwa sababu labda tutatoa wakati wa maswali, mambo haya tukiaingia kwa undani yote hatutamaliza. Tunataka sasa kuwaelezea ufalme wa nne. Ndio tunao haja nao sana, maana hapo ndipo siri nyingi zimeingia. Ufalme wa pili tunaona ni ibada ya wanadamu. Kuna hata sasa kuna watu wanaabudu wengine kwa njia kama tatu. Ibada ya wanadamu. Wakati mwanadamu anakuja kati yako na Mungu, anatimiza kazi ambayo Mungu anafaa kuitimiza, wewe unakuwa unaweka Mungu mwanadamu mbele za mwanadamu za Mungu. Kuna wale ambao wanaambiwa ili waweze kusamehewa dhambi zao inabidi wapitilishe kwa mtu mwingine. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 inasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anafaa kusimama kati yetu na Mungu. Si hivyo? Isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Asipokuwa ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Hii tutakuja kuirudia katika kitabu cha Ufunuo. Ibada, mambo ya pombe, tunajua vile imemaliza dunia. Ukisoma kitabu cha Isaya 5:11 inaelezea haina msamaha, haina huruma. Inamaliza walio wenye hekima, wasomi, wajinga, wenye nguvu, pombe imemaliza. Hata mfalme huu alimaliziwa na pombe. Ufalme wa nne, nataka turudie ya sasa hapa. Ufalme wa nne ambao unafananishwa na Rumi. Rumi iliyosambaratika falme 10 za dunia. Mnyama ambaye alionekana ana pembe 10 zinazosimamia hizi vidole 10 za miguu. Ambazo sasa naomba tusomee katika Danieli hiyo 7:5 ili tuweze kuelezea vizuri. Ufalme wa nne ndio tunataka kujifunza zaidi. Nasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya ubavu. Fungu la tano inasema Danieli 7, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya bavu ilikuwa mao kinywani mwake katika meno yake. Akamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Naomba uendelee kwa sababu nataka ufalme ni fungu la 8. Ndio, fungu la 8 nasema. Nikaziangalia sana pembe zake, na kuanzia fungu la 6 tuingie mpaka la 8. Nasema. Fungu la 7, baadaye nikaona katika jozi ya usiku. Natazama mnyama wa nne mwenye kutisha na mwenye nguvu mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake. Na ugo lake lilikuwa bahari kabisa na wale wa kwanza. Endelea. Naye alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake. Sasa Danieli anaendelea kuangalia hizi pembe
Mnyama wa kawaida anakuwa na pembe mbili, lakini huyu hapo na pembe kumi. Natazama, pembe nyingine ikazuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo. Pembe ilikuwa ndogo ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Asante sana. Pembe moja imeng'oa tatu. Ufalme huu ni ufalme gani? Mnyama huu wa nne ni ufalme gani? Danieli 7 mstari wa 23. Inasema. Kitabu ni cha Danieli 7 aya ya 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Utakao kuwa mahali na falme zile zote. Huu ufalme wa nne ni ufalme ambao uko tofauti sana na falme hizi zingine. Nao utakula dunia yote. Huu ufalme si tuko katika dunia. Ndio. Hata na sisi hapo tuko katika dunia. Ufalme huu wa nne utakula dunia yote. Na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na utakanyaga dunia yote, na sisi tuko katika dunia. Hata na sisi umetukanyaga na kutuvunja vipande vipande. Endelea. Inasema. Habari za zile pembe kumi. Sasa tunaendelea kupata tafsiri. Habari za hizi pembe kumi. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Katika ufalme wa Rumi kutaondoka ufalme kumi ambazo ni falme za Ulaya. Kumbe pembe moja hapa inasimamia Italy. Pembe ya pili inasimamia France. Pembe ya tatu inasimamia England ama Britain. Pembe nyingine Portugal. Ingine Spain. Hizi pembe zinasimamia falme za Ulaya. Endelea. Endelea kusema. Naye na mwingine ataondoka baada ya hao. Naye atakuwa bali na hao wa kwanza. Kando na falme za Ulaya, kuna mfalme mwingine atatokea baada ya falme za Ulaya zimetengenezwa. Naye huo mfalme atakuwa mfalme wa atawashusha. Atawashusha, atang'oa falme tatu za Ulaya. Mfalme huyo ni mgani? Ambaye alitokea baada ya falme za Ulaya kujitenga ama ufalme wa Rumi kusambaratika. Ufalme huo sio mwingine, unaitwa Vatican City. Ni ufalme mdogo sana huko katikati ya Ulaya, na ni ufalme ambao uling'oa falme tatu. Falme zilizong'olewa ni gani? Ya kwanza ni Heruli. Ni nchi iliyokuwa inaitwa Heruli, hautaisikia tena. Ingine ilikuwa inaitwa Vandos, na ingine ilikuwa inaitwa Ostrogoth. Ostrogoth zote zikang'olewa, zikabaki zile za Ulaya tunazozijua. Alafu na kafalme kengine kamejitokezea, kanaitwa Vatican City. Hapo kafalme sasa tuendelee katakuwa namna gani? Endelea fungu la 24 na fungu la 25. 25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Haka kakafalme katanena maneno kinyume cha aliye juu. Ni kusema kwamba aliye juu ni Mungu. Akisema hivi, naye atakuwa anasema kinyume, opposite. Aliye juu anasema, ikumbuke siku ya Sabato. Siku ya saba uitakaze na unafaa kuipumzika. Kafalme haka katakuja kusema, kalikuja kasema kumbuka siku ya kwanza. Katanena maneno kinyume ya aliye juu. Nyingine katafanya, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Ufalme huu ulikuja utadhoofisha, utatesa watu wa Mungu aliye juu. Watakatifu wa Mungu kalitesa watakatifu miaka 1260. Kalitesa. Naye atahazimu kubadili majira na sheria. Lingine alifanya, ufalme huu ulibadili majira na sheria. Kubadili majira, Kiingereza inasema ni time, season, time. Ulibadili majira namna gani? Sasa tuko saa ngapi? Nani yako na saa hapo? Mfano mzuri tu, nani yako na saa? Saa 12:35. Saa 12:35. Nani anajua ki Sami? Hebu sema kwa kiruga kuja hapa. Huyu mfalme kuna kitu ulifanya. Ati ni saa 12 ulibadili majira. Saa 12 na
36. Ongea sema kwa lugha. Haya. Sema kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza 636. Anja. 636. Lakini Kiswahili saa 12. Ndio. Tangu lini 6 iwe 12? Haiwezekani. Hiyo ndio nilikuwa nataka waelezee. Kama saa 12 na hizo saa 12. Inaandikwaje? Si 1 na 2? Ndio. Lakini Waingereza wanasema ni 6. 6. Wameongeza nini? 6. Wameongeza 6. Wametoa 6? Ndio. Na saa 1? Wanasema 7. Wanasema ni saa 7? Wanaongeza 6. Wanaongeza 6? Ndio. Na saa 2? 8. Wanaongeza ngapi? 6. Na kwa kweli wamebadili. Unaposikia Mukamba akisema ati ni saa ngapi ni saa 12, na Kiingereza saa ni saa ngapi? 6. It is 6 o'clock. Yaani wewe unasema 6 ni 12. Ni udanganyifu ulioletwa na hii pembe ndogo ambayo ilikuja kufanya mambo matatu katika ufalme wa 4. Kwanza ilibadili majira na sheria. Ya pili sheria za Mungu. Ya pili iliwadhoofisha makutesa watakatifu wa Mungu. Na ya tatu kubadili majira. Ya kwanza ilibadili sheria za Mungu. Ya pili majira. Majira ni masaa. Ya tatu ni kutesa watakatifu. Watakatifu wa Mungu. Ndio. Ni sheria, ni mambo ambayo yana ushuhuda katika historia. Na tutakuja kuona na vile hata na mateso yanakuja kuingia na kile kilicholetwa. Kilicholetwa na ufalme huu ni kitu ambacho ni chama, tutakuja kujifunza. Tunapoingia hapa sasa, tukitoka katika kitabu cha Danieli, tuingie kitabu cha Ufunuo, kuna mambo ambayo tumebeba kutoka hapo. Tuna uhakika wa kujua ya kwamba dunia inakaribia kuisha kwa ajili ya ramani ya Biblia. Tuko katika enzi cha falme hizi. Lingine tumekuja kugundua ni ya kwamba kuna vile shetani amejificha katika mambo ya ibada. Kwanza ameletea watu sanamu, ameletea nyimbo za sanamu, tumeona ameleta mambo ibada ya wanadamu, tumeona ameleta hata pombe, tumeona hata amebadili sheria za Mungu. Tunapokaribia sasa kuingia katika Ufunuo, kitabu ambacho ni kitabu cha maana sana. Danieli mwenyewe alipoonyeshwa mambo haya, ukisoma katika kitabu cha Danieli 7:8-9, anasema mwenyewe alistaajabu na alitaka kujua hasa kuhusu ufalme huu wa 4, na mambo yote aliyoonyeshwa alipenda kuyajua, mpaka akafika kiwango cha kutaka kuuliza Mungu. Lakini Mungu alimwambiaje katika Danieli 12:9? Sababu na cha Danieli 12:9 inasema, nasema akasema, enenda zako Danieli, enenda zako wewe Danieli, maana maneno haya yamefungwa, maana maneno haya Danieli umeonyeshwa yamefungwa na kutiwa muhuri, na ametiwa muhuri hata wakati wa mwisho, hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo hayakuwa yaeleweke wakati wa Danieli, lakini wakati wa mwisho yalikuwa yaeleweke. Kwa hivyo tunapoenda kwa haraka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1:1, kitabu ambacho hakikueleweka. Sasa Mungu wakati wa mwisho ulipofika alipenda kukitoa na kufunua kwa wanadamu. Ufunuo 1:1. Nasema, Ufunuo wa Yesu Kristo, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake, mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Asanti. Ni Ufunuo wa Yesu Kristo. Kitabu watu wanaposema ati ni kitabu kigumu sana, lakini hata na vile kinavyoanzia kinaonyesha ya kwamba
ni kitabu ambacho kinafaa kueleweka. Wa kwanza, tunaambiwa ni kitabu ambacho ni cha wakati wa mwisho na tunaishi wakati wa mwisho. Kama kuna kitabu tunafaa kujifunza ni kitabu cha Ufunuo. Ya pili tunaambiwa kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu, naye akapea mtumishi wake Yohana kwa mkono wa malaika. Kumbe kitabu hiki cha Danieli kilipofika wakati wa mwisho, maana Danieli ambiwa kimefungwa, kilikuja kufunuliwa na Yesu Kristo kupitia kwa malaika aliyopewa Yohana. Ufunuo tano kuanzia fungu la kwanza tunaona Yesu akikupokea kutoka kwa Mungu. Hebu tusomee Ufunuo tano kwanza inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kila kiti cha enzi. Yohana ameonyeshwa kwa mkono wa kuume wa aliyeketi kwenye kiti cha enzi, yani mkono wa Mungu wa kuume, the right hand of God. Ameonyeshwa nini? Kitabu. Alionyeshwa Mungu ameshika kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Endelea. Kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivuja muhuri zake? Aliulizwa, alisikia swali limeulizwa. Endelea. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Asanti. Tunaona kwamba Yohana ameonyeshwa, Mungu ameshika kitabu ambacho kimetiwa muhuri ndani na nje. Akasikia sauti ikiuliza, ni nani awezaye ama anayestahili kufungua hicho kitabu? Akaangalia duniani akaona hakuna. Akaangalia mbinguni akaona hakuna. Yohana akaanza kulia. Alipokuwa analia, mmoja wa wale wazee wanne akamwambia, usilie, maana Simba wa Yuda ana uwezo. Yesu Kristo. Halo. Basi tunaelekea kushukuru. Nasema Yohana ndiye ameonyeshwa kitabu kilichokuwa kwenye mkono wa Mungu, na alipokea Yesu Kristo akichukua kutoka kwa Mungu akapatia malaika, naye malaika akapatia Yohana. Hiyo tunaita kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kesho tutakuja kuingia kwenye kitabu cha Ufunuo tuweze kujua siri ambazo ziko katika hicho kitabu kinachofahamika kwa wengi, ambapo wao wanasema hakieleweki, ila kinaeleweka vizuri sana tukiangalia kanuni za Biblia. Nikimalizia niwaambie ya kwamba ni vizuri tuweze kurudia neno la Mungu, maana maandiko yasema ndilo taa. Usitumainie maneno ya uongo ya wachungaji na viongozi wa dini wa kukupea tumaini lisilokuwa na misingi ya maandiko matakatifu. Muda umefika, anayekuja anakuja hivi upesi. Naposoma kitabu cha Waibrania 10 mstari nafikiri wa 37 inasemaje? Kitabu cha Waibrania 10 aya yake ya 37, maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa bado kitabu kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wara hatakawia. Ni vizuri kuenenda na unabii, ni vizuri kuenenda na saa ya mbinguni, ni vizuri tujue mahali tumefika, tunachostahili kukifanya na tufanye kwa muda wake. Ndio unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini kimepitwa na wakati. Kuna wale wanatumia muda wao vibaya, wanakuja kujuta,
ni kama vile unaoviona wanafunzi wanachezea mtihani wa mwisho wa mwaka, baadaye wanaanguka, maisha yao yanaenda vibaya, alafu wanaendelea kusema raiti ningejua ningesoma vizuri. Hiyo raiti haitakusaidia. Nasi wa Kristo, kama tunataka kwenda vizuri, tuenene na saa ya mbinguni ambao ni unabii. Tujue ya kwamba tumefika wapi, tunastahili kufanya nini, ili tuweze kufanya kama vile Mungu apendavyo. Mungu atusaidie, tuweze kufahamu ya kwamba hivi karibuni, anayekuja atakuja na hakawi. Maandiko yanasema hivi karibuni, katika kitabu cha Isaya 21 fungu la 11, kuna giza na kuna nuru. Isaya 26 fungu la 9, kuna wale ambao watapata giza kubwa. Wataambia milima iwaangukie kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Lakini kuna wengine wanasema huyu ndiye Mungu tuliyetazamia atuletee wokovu. Tunashukuru na kushangilia. Kwa hivyo tunafaa kujiweka kwa masaa ya Mungu. Na masaa ya Mungu ndio haya. Usikize. Maana maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 1:3, heri asomaye, heri asikiaye na heri atendaye. Wewe unayetupea sikio, usikie yale tunayojifunza, una heri, umebarikiwa. Wewe unayeenda kusoma, una heri. Na heri sana ni yule ambaye atatimiza maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia. Mungu atusaidie tuweze kurudia maandiko matakatifu, tuache kufikiria mambo ya watu ambao wanatupea vituko na ahadi ambazo hazipo katika maandiko matakatifu. Na kwa hayo machache, Mungu aweze kutubariki. Nataka nirudishie mwalimu ili